Nilimwisha mwita Mheshimiwa Lutengano George Mwalwiba, atafuatiwa na Mheshimiwa Justina Akadus Rahi. Mheshimiwa Moses Ludovic Kaegele ajiandae. Mheshimiwa Said Ali Mbau ajiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya mimi pia kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya bajeti. Lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia afya na uhai. Leo nimepata nafasi ya kuweza kuchangia hotuba hii muhimu katika nchi yetu. Lakini kwa sababu pia nachangia kwa mara ya kwanza, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo la Busokelo ambao wameniamini na kunituma mimi kuwa mwakilishi wao. Mimi ninachoahidi ni kwamba nitawatumikia kwa kushirikiana na wao na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kasi na ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia nianze kwa kumpongeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Madelu Nchemba kwa kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya waziri mkuu, lakini pamoja na mawaziri wengine waliopo katika ofisi yake. Dr. Nchemba nadhani ameanza kazi yake kwa kasi kubwa na anarejesha tumaini kwa Watanzania. Na ninafikiri kwa mantiki ya kawaida Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anachokifanya, anajaribu kuweka mfano kwa watumishi wa umma namna bora ya kutumikia nafasi zao na kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze pia kabla ya kuchangia hotuba hii katika Wizara ya TAMISEMI, nitoe pole kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Rungwe ambao kulitokea mafuriko pamoja na maporomoko, na hiyo baadhi ya wenzetu katika wilaya ya Rungwe walipoteza maisha, wengine waliumia na wengine walipoteza mali zao. Ninawapa pole sana, na pia ninaishukuru serikali kwa jinsi ilivyoitikia kwa haraka kuona ni namna gani na wadau wengine jinsi ya kuweza kushirikiana na wenzetu waliopata madhira hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kuchangia TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unawasilishwa mpango wa maendeleo hapa, tulisema ili tuweze kupata maendeleo ya kweli, maendeleo na mapinduzi ya kweli ni lazima yaanzie ngazi za chini. Na tukisema ngazi za chini tunamaanisha TAMISEMI kwa maana ya kwenye mikoa, kwenye halmashauri zetu, kata zetu na vijiji vyetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ili tuweze kufanya hivyo ni lazima sasa Bunge tuone namna gani ya kuweza kuempower na kupeleka nguvu kubwa katika mamlaka ya serikali za mitaa ambayo inasimamiwa na TAMISEMI chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu TAMISEMI mpaka sasa hivi ipo sera ya ugatuaji wa madaraka, na hii sera tunasema kwamba ni sera, lakini si sera. Tunatumia policy statement kutoka mwaka 1997 mpaka leo. Mimi ningetoa wito na rai, ningeshauri ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI waone namna gani wanaweza wakaharakisha kuweza kuiandaa sera hiyo pamoja na sheria ili kuweza kupeleka nguvu na mamlaka katika serikali za mitaa. Wakifanya hivyo, tutategemea tutapata matokeo makubwa sana. Tumesema kabisa kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kupeleka maendeleo, na kazi hiyo inafanyika kwa usimamizi wa wafanyakazi na watumishi wa mamlaka ya serikali za mitaa. Tunachoweza kukisema hapa ni kwamba pamoja na changamoto zilizoelezewa hapa na baadhi ya wabunge, lakini ni kweli kabisa kwamba TAMISEMI imefanya kazi kubwa sana. Tunapoongea ujenzi wa huduma za afya, tunapoongea ujenzi wa miundombinu ya elimu, ni kazi nzuri ambayo imefanywa na TAMISEMI. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wamefanya kazi nzuri sana. Wapo wakurugenzi, wapo wakuu wa wilaya na wengine ambao kwa kweli ni vichomi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya Laki. Tunakwenda kutembelea huko. Tukienda kutembea, tunaona baadhi ya halmashauri kweli changamoto za msingi zipo, lakini ziko halmashauri wanafanya kazi nzuri za kupigiwa mfano. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tusimamie swala hili la kuhakikisha kwamba tunapeleka mamlaka na nguvu kubwa ili sera hii na sheria ianzishwe na tuweze kupata matokeo makubwa.
na mimi nina imani kubwa katika kipindi hiki cha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na Profesa Shemdoe. Nafikiri Profesa Shemdoe ni mmoja kati ya Watanzania waliopata bahati ya kuijua sana TAMISEMI, na inawezekana kutoka uhuru sidhani kama kuna mtu anaijua TAMISEMI kumzidi. Profesa amekuwa mkurugenzi wa halmashauri, profesa amekuwa katibu tawala wa mkoa, profesa amekuwa katibu mkuu wa TAMISEMI na sasa amekuwa waziri. Nadhani hiki ni kipindi kizuri cha kuweza kusimamia mabadiliko hayo, na sisi tuna imani kubwa sana na viongozi hao wa TAMISEMI. Jambo la pili nataka kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la 10%. Swala la 10% siku za nyuma lilikuwa linafanywa kwa utashi wa halmashauri, lakini mwaka 2018 ilianzishwa sheria, na sasa hivi kupeleka michango ya 10% ni takwa la kisheria. Lakini nataka niseme katika jambo hilo, sasa hivi utoaji wa mikopo unafanyika kwa kutumia mfumo. Kuna maendeleo makubwa na tija imepatikana, ila katika maeneo machache katika swala hilo la utoaji wa 10% zipo dosari na changamoto ambazo ningependa kuzichangia. Kwa mfano, muda wa utoaji wa mikopo siku 90. Siku 90, kutoa mikopo kwa siku 90 ni muda mrefu sana. Ningeomba watendaji wa TAMISEMI waliangalia hili jambo. Hawa wakina mama ntilie, hawa vijana wengine miradi yao waliopeleka ni ya msimu. Mtu anataka kununua mahindi, anataka kununua mpunga, siku 90 inawezekana hata andiko lake linakuwa limepoteza maana. Kwa hiyo wangeweza kuona namna gani wanaweza wakapunguza siku ili kuweza kuleta tija ya hii mikopo. Lakini jambo lingine, ni vizuri kwamba wanatoa mafunzo, lakini changamoto iliyopo, hawa wanaotoa mafunzo wanawaita wajasiriamali kwenda halmashauri, na inawezekana wajasiriamali wakaitwa zaidi ya mara 4 mpaka mara 5, na kama tunavyojua wanatumia fedha. Sasa hawa watu kwa kuwaita mara nyingi namna hiyo na fedha wanazokopa, mara nyingine unakuta hata ile fedha wanayowakopesha inaanza kupoteza tija, kwa sababu inawezekana kwamba inajifidia katika zile nauli wanazopoteza. Kwa hiyo ningeshauri TAMISEMI waone njia bora ya watumishi wa TAMISEMI, ikiwezekana wawafuate wajasiriamali hao kwa makundi, aidha kwenye tarafa au kwenye kata, ili kuweza kuokoa hii usumbufu wa kwenda na kurudi na kutumia gharama kubwa. Jambo lingine, katika 10%, kuna changamoto ipo katika zile halmashauri 10 ambazo ni pilot tulizosema mabenki yakopeshe. Mabenki kwa kweli tu declare kwamba yameshindwa kufanya hii kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya serikali kusema tutoe hizi 10% kwa serikali ni kwa sababu watu wengi wanaopata hii mikopo walikuwa hawana sifa ambazo benki wanazitambua ili waweze kuwakopesha. Lakini leo hii unashangaa kwamba halmashauri zinawaasesi watu, wanasema wanastahili kupewa mikopo, wakienda benki wanasema hawastahili kupata mikopo. Hili jambo limeleta usumbufu mkubwa sana kwa wenzetu wa kwenye majiji na zile halmashauri 10 ambazo zimekuwa sehemu ya pilot. Mwenyekiti, lakini ukiacha jambo hilo, hizi fedha zinazopelekwa kwenye mabenki, maana yake ni kwamba hizi ni kengele ya pili. Malizia hiyo point ulioanza. Mwenyekiti, ni kwamba hizi fedha zinapelekwa kwenye mabenki yale ni kama tunayakopesha fedha, kwa sababu wanapewa zile fedha wanaendelea kukaa nazo, wakati wale watu wanapokwenda wanasema hawana sifa za kukopeshwa na zile fedha wanazo. Sasa hii si lengo la kuanzisha mikopo ya 10%. Baada ya kuchangia mchango huo, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana kwa mchango wako.